Oh yes, God bless you, God bless you, God bless you. Leo nitaendelea kufunua siri zilizojificha kwa muda mrefu zaidi. Na leo nitazungumza juu ya tabia za siri za watu waliofanikiwa ambazo hawataki watu wengine wazifahamu. Watu wote waliofanikiwa huwa wana tabia fulani ambazo zinafanana na hawapendi watu wengine waweze kuzifahamu. Wanazifanya siri ili waendelee kuitawala dunia. Dunia inafika mwisho na sitaki tena kufanya vitu hivi viweze kuwa siri. Nami naweze kusifunua ili kila mmoja aweze kuzisikia na aweze kuchagua yeye kama nataka kufanikiwa au hataki. God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukisoma Biblia takatifu, unaposoma Bible, utaweza kugundua kuna watu wengi sana ambao waliwahi kufanikiwa. Unaweza kugundua kuna mtu anaitwa Ibrahim, baba wa imani. Aliwahi kuwa mtu tajiri sana. Hadi aliweza kumiliki jeshi lake. Sio askari wala sio walinzi, alikuwa anamiliki jeshi. Ukisoma kwa habari ya Yakobo, ukisoma kwa habari ya Yusufu, ukisoma kwa habari ya Yebesi. Yebesi alimwambia Mungu, lao Mungu ungenibariki na kunizidishia hodhi yangu. Mungu alizidisha hodhi ya Yebesi. Ukisoma kwa habari ya King David, ukisoma kwa habari ya King Solomon, Mungu aliweza kufungua hazina kubwa ya mali za mbinguni na kuweza kuwabariki watu hao. Lakini walikuwa wana tabia hizi kuu 7 ambazo nitazizungumzia hapa. Kwanza, walikuwa na jicho la fursa. Hawajiulizi mara mbili. Kokote utakapoiona fursa, kusikia ama kunusa harufu ya fursa, walikuwa wanaingia kwa miguu miwili. Ya pili, walikuwa na uvumilivu. Hata wakipita kwenye kipindi kigumu kiasi gani, ni marufuku kukata tamaa. Ya tatu, walikuwa wana usiri katika mipango yao. Unapotaka kuwekeza kwenye jambo fulani, hakikisha unaanza kwa siri nzito. Marufuku kulopoka kabla mpango haujaukamilisha. Ya 4, walikuwa ni watu wa kufanya ibada. Biblia inasema kwa habari ya Daniel pamoja na watu wake, Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa wakimwabudu Mungu kwa kuangalia Yerusalemu, kwa kufungua madirisha na wakisujudu kwa uaminifu sana. Lakini sifa ama tabia ya 5 ni ujasiri na ukakamavu. Hawayumbishi, wana msimamo ulionyooka hivi. Kama A ni A, kama B ni B. Akisema ndio ni ndio, akisema no ni no. Lakini tabia ya 6 ni bidii na muendelezo, kufanya kitu kwa muda mrefu. Wazungu wanasema consistency. Mtu yote anayefanya kitu kwa bidii, muendelezo, anakifanya kwa muda mrefu, lazima ataona mafanikio. Lakini sifa ya mwisho ni ubunifu kwenye ufanyaji kazi wa aina yoyote. Ni kuweka utofauti. Kwa nini mtu aje kwenye kampuni yako asiende kampuni nyingine? Kwa nini mtu aje kwenye biashara yako asiende kwenye biashara nyingine? Lazima uwe na mvuto wa kibunifu unaokutofautisha na kukupatia thamani kubwa kuliko watu wengine. Mungu wa mbinguni akubariki. Is me, Levi Aziel, mtumishi wa Mungu na mpako mafuta wa Bwana, Levi Aziel. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.